Hujambo mtazamaji wa Mutembei TV. Now politics is a dirty game. Taarifa ni kuwa mbunge mteuliwa wa chama cha Jubilee Sabina Chege ameweza kuandamana na viongozi wengine wa Azimio la Umoja na kuandaa mkutano ndani ya ikulu ya raisi. Haya yote yameibuka baada ya chama cha Jubilee Sabina Chege aliposema kuwa wanasiasa hawa wana tamaa ya cheo na kupeana vitisho kuwa wataingia Kenya Kwanza. Maneno haya kutoka kwenye tovuti ya habari. Sabina sasa hivi ameonekana kupanga mkutano. Je, una vipi maneno haya? Ni hayo tu tumekuandalia kwa sasa.